nyumba ya Mungu. Njia inayofaa mbele za Mungu. Uyi mwili anakushikamata. Afanya nini? Anakufuruta. Anatembea sasa anafuruta. Mwili sasa ndio anafuruta. Anaongoza. Mwili sasa anafanya kazi. Anakuelekeza wapi? Anakutoa nje. Anakuelekeza wapi? Amuka baju mporto. Maana mwili amekukalia. Na matendo sake zote. Na tamaa sake zote. Na usipokaa vizuri na utakatifu kwenye mupi itakupeleka, itakuongoza na kwa marafiki zake. Rafiki yake ni nani? Shetani. Oh, inde. Usipokaa vizuri kwa nyakati tuko itafurutwa. Jeje maono rano yo. Wewe tafakari mali utapeleka. Koti ule kama tuwakutaja. Ukikaa katika upande wa Yesu. Umekaa upande wa Bwana. Iye kupata etanemi kone ba Jehova. Unatawaliwa na roho ya Mungu. Kubaikeka nyota wa mimilia ni wa Mungu. Utakiyani kuhulika Jehova. Roho ya Mungu inakuelekeza wapi? Asa mwaka yu manedo. Kutu kwa mimiye kwa Mungu. Kutu kini. Oti mwega Mungu. Lato raya Mungu na watu. Lata raya Mungu inakusikile na ya kuongo. Kuna mimiye kwa Mungu iso mkondo. Kutu kwa chetani yu mesto ribi. Na kama chetani ameweka mitego sake. Kwenye ne. Anafanya kitu. Kwenye ribi. Anakonga teke. Yeye anaondoa mbele yako ili usiondoka. Kwa kwa inde. Mara ya dini ya Mungu. Ito gundo mimiye tamu. Yetani ya kuleta prop nini mtego yake. Ni tena inde mtego yenyewe. Roho ya Mungu inafanya nini? Kwa kwa mimiye kwa jaine. Ninaelewa na Mungu nasema wale waongozao na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ile topo cha ndio chicho kwa mimiye tamu kwa chama kwa Mungu. Wewe unikuwa na kukoma cha kwa hiyo. Anakuelekeza shetani akiteweka mtego, yeye anagonga teke. Mungu abarikiwe. Amen. Barikiwe. Hebu tupigie makofi katika jina la Yesu. Ndikine utegaje tafsiri. Amen. Amen.